Do not beat a woman, even your wife. Tafadhali advice yetu jioni ya leo ni ya kwamba usichape mwanamke hata bibi yako. Wakati umemwoa mwanamke, si kusema amekuwa your property. Nyumba ukijenga una uhuru wa kubomoa. Lakini mwanamke si mali yako. Wacha hivyo jenzi wanasema ati mali safi. Mali safi ya wapi? Mwanamke si mali safi, nataka ujue leo. Mwanamke ni zawadi safi kutoka binguni. Kwa hivyo unaposikia mtu anakuambia wewe ni mali safi, chunga sana, hata kubomoa anytime akimaliza na wewe. Na vijana mlioko hapa ambao mmeoa na wale hamjaoa, tafadhali mfundisha mikono yako kukaa na adabu. Kama unasikia kabisa umekasirishwa na mwanamke, enda upige ukuta ngumi na hasira itapungua. Tafadhali treat your wife with respect. Make her a queen. Tafadhali mfanye mke wako kuwa malkia. Unampenda na unamheshimu. Lakini sisi wa Kikuyu na wa Kisii tumezoea mwanamke akiolewa ni basi, kazi yake ni kuzaa. Nani alisema? Imeandikwa wapi? Ulisikia wapi? Mwanamke ni wa kupendwa. Mwanamke ni maua. Mwanamke ni wa kupambwa. Ndio hata ukija hapa ukituambia mimi ninaitwa Elder Mukaya na kabla sijasoma matangazo ninaomba mke wangu asimame asalimiane. Watu wanaangalia wanaona kweli huyo ni mke. Simuliona pastor kutoka TZ alikuja na maua yake hapa. Na the lady is so natural. You know, I admired her natural way of living. And she is a flower for Lil. Ametushinda watu wengine huku tunangangana angana vinini, angana viatu, angana vinini. She's just cool, but so beautiful. Mfanye mwanamke wako kuwa queen. Siku muulizanga na ile nywele niliona kwa ule mwanamke wa NTV anasoma news ni ya pesa ngapi. Anakwambia hiyo ni expensive, ni angiri 20. Chukua aenda atengeneza. Kutengeneza mwanamke siku msikisha nywele. Siku mununulia nguo ya 10,000. Siku mununulia viatu. Kumtengeneza mwanamke akue queen ni kumpenda. Kumtendekeza. Kina mama mnashangaa kwani mnaona kama ni ajabu. Si mnasema amen. Unajua mnafinyiri yangu kwa sababu hata mjuangi haki zenu. It is about time wanaume muweze kujua wanawake ni wa kutendekezwa. Anapenda kusikia sauti tamu ikitoka kwa mume hata kama huongei na bass. Unajua zamani tulikuwa tunapenda bass. Nikwambia my husband aliniweza kwa ajili ya bass. Yani alikuwa akiniita Lucy. Mimi ninaisha mpaka miguu inaisha yote. Hata kama unaongeanga soprano, ukimuita tu hiyo jina na umuite na mapenzi, weweka mapenzi ndani. Tengeneza hiyo maneno. Hiyo maneno ipambe, itie nyama. Ukimuita jina lake yunu mora, atasikia unaongea bass kama ya lion. Kwa sababu sisi tunapenda sana kusikia na kuguzwa. Hiyo ndiyo lugha yetu. Hata ukininunulia kuku na choma kwa ile hoteli kubwa kabisa Kisii, na hauna habari yangu ya kuniambia vyenye unanipenda. Na ndio unaona wasichana wetu wameharibika, Bwana asifiwe. Kwa sababu wanadanganywa na maneno empty. Anakutana na mwanaume pale, na unajua wanaume, this is for the girls, and I don't know where they are here. Wanaume wanakaa wanaambiana, umeona kale kasichana. Mwingine anamwambia, ai, hiyo ni msichana unauliza. Huyo. Hiyo ni Amina Shiroda. Amina Shiroda niliwambia ni nini? Ni kujiroda ni sasa, anabea, huyo tulikuwa na yeye. Anamwambia, nikienda atanipa. Ai, hata utatumia maneno mawili. Anachukua simu. Hello, Kwamboka. Okay, I love you. Mi nakupenda, ninakufeel manze. Si tunaweza onana wapi? Kasi nakambia, apana, mimi staki hiyo story yako. Unajua kanasikia vizuri kwa sababu hata babake ajai muongelesha na hiyo sauti. Dakika ya mwisho katadanganyiliwa, kumbe ni panya amewekewa mtego. Na katapeleka mwili, hakuna mtu ataka kujia. Katatembeza mwili, kaende kanunuliwe chips mwitu. Na kamtoto kako katakuwa Amina Shirode. Katajiachilia. Alafu utakaa hapo ukileta kila saa maombi. Nani yako na maombi kwa ajili ya mtoto? Uko hapa mbele. Mungu sijui ni wapi nilikosea. Mbona unanifanyanga hivi? Mbona nini? Na sisi ndio tunafanya watoto wetu kuwa ovyo. Tafadhali,
Respect your woman, make your woman a queen. Nunulia bibi yako zawadi, na ukija nyumbani, mwambia afunge macho. Unajua? Unamwambia funga macho. Na unajua naye kwa sababu umekaa sana hujamwambia. Nini naniambia nifunge macho bwana? Si unaona mimi napika ugali. Lakini unamwambia tafadhali funga tu macho my sweetheart. Ai, kwani umetoka wapi leo unaniita sweetheart? Kwa sababu hii kitu uliacha kutoka mwaka mlioana. Wewe insist, leo jioni nataka uende you treat her like a queen. Enda na zawadi hata kama ni lollipop. Enda nayo na ufunge na uweke hapa nyuma hivi afunge macho. Mwambie you know what I love you. Unamshika, unamhug, anasikia vitu ajaisikia mpaka mwili inakuwa kuelektrokitiwa. Whatever. Alafu sasa akifungua unamwambia this is for you my love. Your lollipop means a lot, my brother. Treat your wife like a queen. Tunahitaji hivyo. Tunapenda hivyo. Tunapenda kukaa tukiambiwa ya kwamba tunapendwa. Tunakaa tukiambiwa tuko warembo. Ambianga bibi yako ni mrembo tafadhali. Akivaa nguo, mwambie hiyo nguo ni smart. Sio lazima akae akizunguka zunguka mbele yako kama mainzi, ndio asikie kama utakoment. Na ameng'ang'ana, ameshonesha na ameificha. Sasa siku ya sabato ndiye anavaa, akiexpect utamwappreciate. Na we umekauka hapa unakaa kama mtu wa sanamu. Tafadhali treat your wife like a queen. Kile kitu unapeana ndio unapokea. If you treat them like a queen, they will treat you like a king. This is Legrand from Simple Generations.